Mwezi wa kwanza ni mwezi wa kufunga na kuomba, siku 42. Jaribu sana ufunge, na pia ni mwezi wa kukalisha baraka kila mmoja. January unafunga 42 days na utaenda 42, tutaanza maombi tarehe 8 ama 10 ndakupa tarehe, alafu tutaenda 42 days hakuna kunyolewa na hakuna kunyoa. Tell your neighbor, hakuna kunyolewa na hakuna kunyoa. Unajua kunyoa? Okay. Na itakuwa ni mwezi wa kukalisha baraka. Sema kukalisha baraka. Kalisha baraka inaitwa fast fruit. Chochote unapata January unaileta kwa Bwana. Mwezi wa pili ninaona milango ya ushindi kwa maisha ya watu wengi. So uombe sana. Mwezi wa pili ni milango inafunguliwa. Mwezi wa tatu ninaona vita na nimeona vita na pia tatizo ya serikali katika uongozi wao, na pia ninaona roho ya kisirani kwa wafanyikazi wa serikali. Mwezi wa tatu naona kisirani kwa serikali katika cabinet, viongozi wa kiserikali wakifurukana, na ninaona wafanyikazi wa serikali wakivutwa kazi. So tuwaombe, kama kuna kitu kibaya warekebishe, wasiporekebisha wataenda nyumbani. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mwezi wa nne kuna baraka zitafuata watu huu mwezi wa nne, na pia ninaona kifo cha madhara. So tuombe, na kanisa mnaulishwa kushikana sana na kuomba mwezi wa nne. Sema amen. Mwezi wa nne mshikana kufanya nini? Kwa sababu tuko na kifo naona cha madhara mbaya. Mwezi wa tano ninaona safari ya maisha nzuri, but watu watafute Mungu sana mwezi wa tano. Kuna mambo mazuri, lakini watu watafute Mungu sana. Sema amen. Mwezi wa sita ninaona ni mwezi wa mambo mapya, na pia ninaona tena mwezi wa sita naona tena serikali ikiwa na shida kubwa sana kuliko ile mwezi tumetaja, na kufutwa kazi kwa watu, na wengine wanaresaini kwa chama zao, chama za kisiasa. Mwezi wa sita. Mwezi wa saba ni mwezi wa maombi, sababu ninaona kitu kama ngiza na watu wanaangaika sana kila mahali. Nasema naona ngiza. Please, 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 watu wa Mungu, tuombeni sana. Mwezi wa saba. Hii mwaka kuna milima na mabonde sana. Hii mwaka kuna vitu ambazo is not easy. You need to trust God. Na uombe sana. Sema amen. Mwezi wa nane, ninaona kitu kama njia, but ni mrefu, na pia watu wanatembea juu yake. So, nikasikia sauti kubwa kwamba tumefika na kuko shwari. Mwezi wa nane iko sawa. Kuna barabara na watu wanatembea na inakuwa sawa. Mtu aseme amen. Mwezi wa tisa, watu waombe, sababu nimeona baraka, but watu wananyang'anywa baraka. So wewe omba usinyang'anywe. Hiyo ni mwezi wa tisa. Mwezi wa kumi, nimeona ni mwezi wa maagano mapya kwa maisha ya watu wote. So ni mwezi mzuri sana. Huu ni mwezi wa kumi. Mtu aseme amina. Mwezi wa kumi na moja ni mwezi wa kurudishiwa vitu za maisha zile uliopoteza, na pia kukumbukwa na Mungu, na pia marafiki wazuri watarudi kwako. Mwezi wa kumi na moja. Mtu aseme amen. Mwezi wa kumi na mbili ni mwezi wa mwanzo mpya na kupewa vitu, na saidia yote Bwana atakupanguza machozi. Hiyo ni mwezi wa 12. Summary. Ili mwaka wako uwe sawa kwako, fanya vile Mungu anasema ufanye, sababu Mungu anapenda mtu wa kutii. Ili mwaka wako uwe sawa. Sema amen. Fanya vile Mungu anataka. Sema haleluya. Kwa hivyo shikilia mambo hayo na uyafuate katika YouTube, na uangalie hiyo miezi vile Bwana atakavyofanya.